macho na masikio bado yangali katika mzozo wa Urusi na Ukraine, na tutakujulisha juu ya kile kinachoendelea kwa hivi sasa. Lakini wakati huo serikali za Kiafrika zinapambana kuwasaidia raia wake waliopo Ukraine kufuatia ripoti kwamba wanabaguliwa kwenye vituo vya mipakani. Na kama ulivyosikia, shirikisho la soka ulimwenguni FIFA na lile la Ulaya yatangaza kuzisimamisha timu za Urusi kushiriki michuano yake yote. Moja kwa moja tunaanza uchambuzi wetu na taarifa inayosema serikali ya Ukraine imesema zaidi ya wanajeshi wake 70 wameuawa kwa mashambulizi ya rocket, mashambulizi ambayo pia yanatajwa kusababisha vifo vya idadi kubwa ya raia. Sudi Mnete na mengi kuhusu mzozo wa Ukraine na Urusi. Kwa sasa pia serikali inasema msururu wa msafara wa wanajeshi wa Urusi unakaribia katika maeneo ya mji wa Kiev. Hadi wakati huu kuwepo kwa makabiliano makali kumekanushwa na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye ameeleza kupatikana kwa ushindi katika hatua za mapema kufuatia mapigano hayo ambayo yanatajwa kuwa makubwa tangu kumalizika vita vikuu vya pili vya dunia. Mtandao wa satellite wa kampuni ya Kimarekani Maxar unasema Urusi imekusanya msururu wa magari ya kivita, vifaru na vifaa vingine vya kijeshi katika urefu wa kilomita 64 ukionekana kuelekea Kiev. Katika nyongeza ya hilo, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema katika taarifa zake za kijasusi, Urusi imeongeza matumizi ya makombora ya mizinga mikubwa. Imesema hatua hiyo katika maeneo yenye idadi kubwa ya watu inasababisha hatari zaidi. Vikosi vya Urusi vimekuwa vikishambulia maeneo mbalimbali ya kujikinga ya Ukrain, na maafisa wa Ukrain wameripoti pia matukio ya mashambulizi ya mabomu katika mji wa Kharkiv, ambao ni mji wa pili kwa ukubwa nchini humo, ambapo watu kadha wameripotiwa kuuawa. Waziri wa Ulinzi wa Ukrain Oleksii Reznikov amesikika akisema mashambulizi mengi ya roketi kutoka kwa maasimu wao dhidi ya miji iliyotulivu yanatoa ushahidi tosha kuwa wameshindwa kukabiliana na jeshi la Ukrain. Katika ukurasa wake wa Facebook, waziri huyo ameandika wanajeshi 70 wameuawa katika mashambulizi ya jana Jumatatu katika mji wa kati wa Kharkiv na Kiev. Mkuu wa majeshi wa Ukrain pia amesema Urusi imepoteza wanajeshi 5710, wameshambulia ndege 29, vifaru 198, idadi ambayo hata hivyo imekuwa ngumu kuthibitishwa. Kwa upande mwingine, mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Urusi na Ukrain yameelezwa kushindwa kutoa matokeo yoyote, na wajumbe pia hawajasema lini duru ya pili ya mazungumzo hayo itarejea mezani. Hali ya wakimbizi imeendelea kuwa mbaya, takriban watu 350,000 wameingia Poland hadi sasa. Waziri wa mambo ya ndani wa taifa hilo amesema katika kipindi cha masaa 24 watu 100,000 wameingia kutoka Ukrain. Ni taarifa yake Sudi Mnete kuhusu kile kinachoendelea kwa hivi sasa. Na tunasalia katika swala hilo, ambapo nchi za Kiafrika, Nigeria, Afrika Kusini na nyinginezo ziko kwenye harakati za kuwasaidia raia wao kuondoka Ukraine. Serikali za nchi hizo zinachukua hatua hiyo baada ya kuwepo ripoti za visa vya kibaguzi dhidi ya Waafrika katika vituo vya mipaka ya wanakokimbilia. Mengi zaidi anaarifu Saumu Mwasimba. Visa vya kubaguliwa Waafrika wanaokimbia vita nchini Ukraine vimezifanya serikali za nchi kadhaa za Afrika kuwasaidia wananchi wao kukimbia uvamizi unaofanywa na Urusi nchini Ukraine. Waafrika nchini Ukraine, wengi wao wanafunzi, ni miongoni mwa mamia kwa maelfu ya watu wanaojaribu kukimbilia Poland na nchi nyingine jirani na Ukraine. Umoja wa Afrika umezungumzia mashaka yake kuhusu ripoti inayoonyesha kuna matukio ya kuwanyanyasa Waafrika waliokwama kwenye mgogoro nchini Ukraine. Rais wa Senegal ambaye ni mwenyekiti wa sasa Umoja Afrika Macky Sall pamoja na mwenyekiti wa tume Umoja Afrika Musa Faki Mahamat jana Jumatatu walisema kwamba hasa wametemaushwa na ripoti kwamba wananchi kutoka nchi za Kiafrika walioko upande wa mpaka Ukraine wanazuiwa haki ya kuvuka mpaka kukimbilia usalama. Taarifa ya pamoja ya viongozi hao imeeleza kwamba ripoti zinazoonyesha Waafrika wamebaguliwa na kufanywa vitendo visivyostahili zinaonyesha ubaguzi wa kushtusha na ni kinyume na sheria ya kimataifa. Aidha, taarifa hiyo imekwenda zaidi na kusema nchi zote zinapaswa kuheshimu sheria ya kimataifa na kuonesha huruma na kuwaunga mkono watu wote wanaokimbia vita bila kutazama rangi zao. Waziri wa mambo ya nje wa Nigeria Godfrey Onyema jana alisema hatua ya kuondoa raia wao nchini Ukraine itaanza kesho Jumatano. Kabla ya hapo, mshauri wa rais wa Nigeria Garba Shehu aliwatulia mwito maafisa wa mpakani wa Ukraine kuwashughulikia raia wa Nigeria kama binadamu mwingine yoyote baada ya ripoti kwa
kuonesha kwamba walikuwa wakizuiwa kupanda usafiri wa basi na treni kuelekea mpakani. Shehu alitoa mfano ulioonekana kwenye video moja kwenye mtandao wa kijamii ikimuonesha mwanamke mmoja na mwanawe mchanga akilazimishwa kunyanyuka kwenye kiti kumpisha mtu mwingine mzungu. Zimekuwepo pia ripoti za maafisa wa Poland kuwazuia raia wa Nigeria kuingia nchini humo wakitokea Ukraine. Kwa upande mwingine, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Afrika Kusini Clayson Munyela ameandika ujumbe wake kwenye mtandao wa Twitter unaosema kwamba kundi la raia wa nchi yake wengi wao wanafunzi wamekwama katika mpaka kati ya Ukraine na Poland. Ingawa balozi wa Poland nchini Nigeria Joanna Tarnavska alikanusha madai hayo ya watu kunyanyaswa na kusema kwamba watu wote wanashughulikiwa sawa, amewaambia waandishi wa habari ana uthibitisho wa ripoti zinazoonesha tayari baadhi ya raia wa Nigeria wameshavuka mpaka na kuingia Poland. Taarifa nyingine inayohusu mzozo huo ni upande wa michezo, ambapo shirikisho la soka la Urusi RFU limejibu hasira na kukatishwa tamaa kwa kusimamishwa kucheza mchezo huo kufuatia uvamizi wa Ukraine. Haya yanajiri baada ya shirikisho la soka duniani FIFA na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA kusimamisha vilabu na timu za kitaifa za Urusi kutoka kwa mashindano yote hadi watakapopewa taarifa zaidi. Saumu Njama na maelezo zaidi. Uamuzi wa kuzuia Urusi kushiriki katika michezo inajiri baada ya kamati ya Olimpiki ya kimataifa kuyataka mashirika ya michezo kuwatenga wanariadha wa Urusi na maafisa kutoka hafla za kimataifa pamoja na kombe la dunia la soka kwa kile walichokitaja kama kulinda uadilifu wa mashindano ya michezo ya kimataifa na usalama wa washiriki wote. Uamuzi huo ulifungua njia kwa FIFA, bodi inayoongoza kandanda, kuiondoa Urusi kwenye kombe la dunia kabla ya mechi ya mchujo iliyoratibiwa Machi 24 ambayo Poland tayari imekataa kucheza dhidi ya Urusi. Aidha, Urusi imekatazwa kushiriki au kuwa mwenyeji wa michezo yoyote duniani. Hata hivyo, haikuwa wazi jinsi gani uamuzi huu utaathiri wachezaji wa mpira wa magongo wa Urusi katika ligi ya kitaifa ya mchezo wa magongo NHL na wachezaji wa tenisi ikiwa ni pamoja na Daniil Medvedev katika mashindano ya Grand Slam ATP na WTA ambayo yapo nje ya mamlaka ya shirikisho la kimataifa la tenisi. Kamati kuu ya raga duniani ilipiga marufuku Urusi na Belarus kutoka kwenye shughuli zote za kimataifa za raga, ikisema inalaani uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine na Belarus kwa kuisaidia katika hatua hii. Shirikisho la soka la Urusi RFU katika taarifa yake limesema hatua hizo ni kinyume na viwango na kanuni zote za mashindano ya kimataifa dhidi ya maadili ya ari ya michezo na haki ya kucheza. Hatua ya FIFA na UEFA pia ni ufanisi kwa timu ya soka ya Ujerumani RB Leipzig, kwani imepata nafasi ya kutocheza dhidi ya Spartak Moscow kwenye michuano ya robo finali ya ligi ya Ulaya na kuzuia Urusi kushiriki kombe la dunia mechi za mchujo baadaye mwezi huu. Shirikisho la soka la Urusi limedai uamuzi huo ulikuwa wa kibaguzi na kusema inaweza kukata rufaa chini ya sheria ya kimataifa ya mchezo katika mahakama ya usuluhisho ya michezo. Timu ya Ujerumani Schalke 04 wiki iliyopita ilitangaza kuondoa nembo ya kampuni ya Urusi ya Gazprom kutoka kwenye sare zao, na jana Jumatatu klabu hiyo ilitangaza kwamba usimamizi wake umeamua kusitisha mkataba wake na kampuni hiyo ya Urusi ambayo imekuwa na ushirikiano nao kwa miaka 15.